السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Hii ni neema kubwa sana. Sababu kuwa mimi na wewe tumeishi, Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingine tukaweza kukutana na mwezi huu wa Ramadhan. Hilo jambo ndugu yangu usilione kwamba ni jambo dogo. Hiyo ni neema kubwa sana. Sote tunatakikana tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia alhamdulillah rabbil alamin. Ramadhan imeelezewa kwa namna ambayo hakuna ibada nyingine yenye faida kama Ramadhan. Hakuna. Kwa sababu Ramadhan ina faida kwako kiimani. Imani yako inafaidika na mwezi wa Ramadhan. Mwili wako unafaidika na mwezi wa Ramadhan. Alafu na jamii nzima ya Kiislamu pia inafaidika na mwezi wa Ramadhan. Yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatayarisha katika huu mwezi wa Ramadhan ili kukupatia wewe, ili akupe, ni mambo mengi. Kuna yale ambayo sisi tunayajua na kuna yale ambayo sisi hatuyajui. Faida chungu nzima. Chukua tu mfano mmoja. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kullu amali ibni Adam yudhaaf, kila amal, yani ibada anayofanya Muislamu huwa inaongezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, wewe unapofanya ibada ukapata thawabu 100, yeye hukuongezea hiyo thawabu 100, hakulipi 100. Ndio mpango wake. Kwamba kullu amali ibn Adam yudhaaf, kila amal, ibada anayofanya mwanadamu huongezwa na Mwenyezi Mungu. Akaendelea kusema alhasanatu bi'ashri amthaliha, kwamba Muislamu akifanya jambo jema Mwenyezi Mungu huongeza lile jema kwa 10 mfano wake. 10 mfano wake ni vipi? Ikiwa wewe umefanya amal umepata thawabu 10, basi Mwenyezi Mungu ile 10 anaiongeza 10 kama ulivyopata hiyo 10. Ndio 10 kwa mfano wake. Malipo ya Mwenyezi Mungu kwa Muislamu hayaendi tu kwamba umepata 10 basi ni hiyo 10. Yeye kwa wakati anakulipa, anakuongeza. Na akasema hiyo nyongeza Mwenyezi Mungu mpango wake ni kwamba itakwenda iongezwe na iongezwe ila 700 dhaifin, mpaka ifikie nyongeza ya 700. Kuongeza kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe umefanya jema ukapata 10, basi itaanzia hiyo 10 mfano wake, na Mwenyezi Mungu anaweza kuongeza na akaongeza na akaongeza mpaka ifike 700. Nyongeza ya 700. Huo ni mpango wa amal zile zingine kama swala, kusoma Qur'ani, kutoa sadaqa na mengine. Ndio mpango huo, kwamba wewe ukifanya jema, yani ukifanya jambo ukipata thawabu, Mwenyezi Mungu anakulipa na kukuongezea mpaka zifike 700 lile ulilofanya.
akasema illa saum, isipokuwa saumu. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, kwa sababu saumu ni yangu mimi Mwenyezi Mungu, na mimi ndiye ninayejua nitamlipa nini mwenye kufunga. Hapa Mwenyezi Mungu ameondoa ameficha malipo ya yule mwenye kufunga. Hakuyaweka wazi kama alivyoweka wazi katika hizi amali zingine. Hapa ameficha, anasema illa saum, huu mpango wa kutoka amali unayofanya ikaongezewa mpaka 700, mpango huu ni wa hizi amali zingine isipokuwa saumu. Saumu haiko katika mpango huo. Saumu mpango wake ni mwingine. Nao ni upi? Ni kwamba Mwenyezi Mungu wewe unayefunga atakutazama ulipokuwa ukifunga, nia yako ilikuwa ni nia gani? Ilikuwa ni ile nia ya show off, unafunga ili usifiwe? Kwa sababu katika sisi kuna wale ambao wana hiyo tabia. Ulipofunga ulikuwa unafunga na unafanya ibada zingine kwa nguvu sana. Ulipofunga ulikuwa moyo wako haswa ulikuwa vipi? Wewe ni mtu wa kulalamika mchana mzima, kila unayemuona mwambia saumu kali, saumu kali, saumu mwaka huu, saumu mwaka huu, hii ni saumu, saumu mwaka huu ni kali sana, hata siji ni wewe wafungaje wewe? Sasa Mwenyezi Mungu anakuangalia katika kufunga kwako, alafu sasa anaona huyu mimi nitamlipa malipo haya. Hapo mahali ni kama triki sana, ni kama mtego wewe umewekewa, sababu usipojihadhari wakati unafunga unaweza usipate chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuyathibitisha maneno haya asema, ruba swaimin, huenda mwenye kufunga, laisa min siyamihi, asipate chochote katika kufunga kwake, illa aljuu wal atash, isipokuwa tu atapata ile kushinda na njaa na kiu. Sikiza, sikiza maneno haya ndugu yangu, alafu uyafanyie kazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ruba swaimin, huenda mwenye kufunga saumu, laisa min siyamihi illa aljuu wal atash, asipate chochote katika kufunga kwake isipokuwa tu apate hiyo kushindana njaa na kiu. Yaani mtu anapofunga huwa hali chakula, hanui maji na vinywaji vingine. Kwa hivyo atapata hilo la kutokula na kunywa, lakini hapati kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikupe mfano kidogo. Nimetaja mimi hapa kwamba katika sisi kuna wale ambao hufunga kwa ajili ya kujionyesha, aonekane pia yeye amefunga. Na haitakikani wewe ufunge ili ujionyeshe kwamba umefunga. Inatakikana ufunge kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mumefaradhiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Unafunga kwa ajili ya kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu aliyotangazia ulimwengu kwamba tufunge. Unafunga kwa sababu hiyo. Lakini usifunge kwa ajili ya kuonyesha kwamba mimi nafunga, mimi pia nimefunga. Mfano mwingine, unaona ukienda maofisini na sehemu mbalimbali za makazi, watu wanakofanya kazi, utawapata wanawake wa Kiislamu katika miezi ile ambayo si Ramadhan, mwanamke
havai hijab, anavaa kama wanawake wa wale ambao si Waislamu, lakini ikiingia Ramadhani ikifika, ukitembelea ofisi hiyo hiyo ama hapo mahali pa kazi, uende ukamkute huyo mwanamke sasa hata amevaa niqab aswa, yani kuonyesha yeye ni true muslima. Hebu angalia hiyo picha. Kwa nini huyu wakati ambapo si Ramadhan hajali chochote, hataki kujua kuna Mungu, hataki kujua kuna mafunzo, hataki kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie wanawake wa Waislamu pamoja na mabinti zake na wake zake wajifunike miili yao, yani wavae hijab. Hataki kujua Mwenyezi Mungu ndiye aliyemwambia Mtume ndani ya Qur'ani kwamba ya ayuha nabiyu, ewe Mtume, kulli azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wa Waislamu, yudhinina alayhinna min jalabibihin, wajifunike vizuri miili yao na shungi zao kwenye kichwa, wa vae hijab. Mwenyezi Mungu ndiye aliyesema maneno haya. Lakini huyu mwanamke wa Kiislamu hataki kujua. Lakini Ramadhani kiingia, sasa ndio wakati wa kuonyesha kwamba yeye ni Muislamu. Kuna wale kina sisi ambao kuswali kwake yeye ni mpaka Ramadhani ingie. Kumuona msikitini mpaka Ramadhani ingie. Kuvaa kanzu mpaka Ramadhani ingie. Kuvaa nguo za Kiislamu mpaka Ramadhani ingie. Kushika kitabu cha Qur'ani mpaka Ramadhani ingie. Ikiwa ndugu yangu nia yako ya kupokea mwezi wa Ramadhani na kuanza kufunga na kufanya ibada, nia yako ni hiyo, basi ujue huku ambako Mwenyezi Mungu amesema saumu ni yangu na mimi ndiye ninayejua yule anayefunga nitamlipa nini. Chunga fahamu. Na Mtume naye asema, huenda mwenye kufunga asipate kitu, usipate thawabu yoyote, usipate rehma yoyote, usisamehewe dhambi yoyote, usiachwe huru na moto. Baraka zote za Mwenyezi Mungu ambazo anaziteremsha katika mwezi wa Ramadhan unaweza kuzikosa, ndugu yangu, kwa sababu ya nia yako na show off hiyo ambayo wewe unafanya. Tunatakikana tupokee mwezi wa Ramadhan kwa furaha na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametufikisha Ramadhan. Alafu iwe nia yetu ni kumuabudu Mwenyezi Mungu peke yake, na tubakie katika hiyo ibada ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Ikiwa nia yako itakuwa mimi ndio nime siku zingine nilikuwa siko sawa, lakini sasa hivi niko sawa kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani, ukatia nia kwamba mimi Ramadhani ikiisha sitotoka tena kwenye ibada, Ramadhani ikiisha nitaendelea kuwa Muislamu, unaweza kuingia katika hii aswaumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndio najua naweza kumlipa na nini mwenye kufunga. Lakini ikiwa nia yako itakuwa wewe unasema tu acha Ramadhani kiisha mimi basi, unaweza kupata hasara kubwa. Mtume amesema wazi wazi, hakuficha, huenda mwenye kufunga asipate chochote isipokuwa tu hasara hiyo ya kushindana njaa na kuwa chakula na kunywa na basi. Mwenyezi Mungu hakuleta hii somu tutu hivi hivi. Ameleta kuna malengo maalum. Wewe somu wakati ule unaposhiriki katika kufunga, unashiriki kufunga ili kujenga imani yako, ili mwili wako upate kutibika kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, ili jamii ya Kiislamu iweze kufaidika. Hizi faida tatu ambazo mimi nakutajia tu, lakini inshallah ikiwa utakuwa unaweza kile kitabu chetu ambacho tulikuwa tumekitangazia hapa kutoka Ijumaa ya juzi, nimekuja navyo, vitabu viko hapa,
kinunue hicho kitabu. Hizi faida ninazokuambia za som, malengo ya som, hikma yake na faida zake ziko ndani ya hicho kitabu kwa urefu. Mimi hapa nakutajia kwa sababu wakati wetu si mrefu, ni wakati mfupi ambapo watu wana haraka. Unajua sisi watu wa siku hizi tuna haraka sana, hatuna time na ibada. Hivi hapa saa hizi kila ukiendelea kuongea utaona kila mtu anaangalia saa, kila mtu anaangalia saa. Alafu ukionekana si time imefika huyo nini sasa? Wengine wanakombesha. Time. Sisi watu wa leo hatuna time na ibada. Tuna time na mambo mengine. Na haya ni mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyatabiri tangu wakati wa uhai wake. Sallu ala Rasul. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ikifika akhiru zamani, wakati huko karibu na kiyama, Waislamu watakuwa wanajenga misikiti ya kifahari kweli kweli. Misikiti mikubwa mikubwa na imepambwa. Ukiwa nje ukiuona unasema mashaallah. Msikiti yani unang'ara hivi na umemetuka. Lakini ndani hakuna watu wanaoswali. Ni urembo tu. Msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ni kibanda, hauna urembo popote. Ni msikiti ambao lau upepo mkali ukija kwa nguvu unaweza kung'oa. Kung'oa kila kitu. Lakini msikiti huo ni msikiti wa takwa. Ni msikiti ambao ndani yake fihi rijalun, kuna watu, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Kuna watu pale ndani ambao walikuwa hawababaishwi na mambo ya kufanya biashara wala mambo ya kuuza na kununua wala kitu kingine chochote. Wao ndani ya nyoyo zao kuna imani, wanamuamini Mwenyezi Mungu, wanamuogopa, wanaitikia wito wake na wameipatia ibada time. Sisi watu wa leo hatuko kwenye msururu huo, tumetoka hapo. Sisi tuko katika hii hali ambayo tuko, kila jambo la ibada ni haraka haraka. Ukienda kwenye misikiti kuna kuswaliwa swala za tarawih, utaona watu hawataki kuswali tarawih. Unaweza kukuta msikitini kama hivi kuna swaliwa tarawih, kuna wengine wako kule nje wamesimama wanazoongea habari ya mpira, habari ya biashara na kila kitu. Wengine wako humu ndani ya msikiti, lakini utamkuta mtu amekwenda pale kwenye kona ameweka tumbo namna hii, kwa sababu futari hapa zinaleta shida. Bas, anakaa tu. Watu waswali hapa, yeye haonekani kuinuka kuswali. Kama ambaye kuna kitu anangojea. Mwingine hiyo kulemewa imemshinda. Amekwenda kulala pale, amenyosha miguu hivi tumbo liko size huko. Watu wanaswali, wewe umelala. Watu wanaswali, wako kwenye kona. Umekaa hujulikani ufanya nini pale. Watu wanaswali, wengine wako nje. Vijana wanatumia hii advantage ya tarawih kwenda kukutana na magirlfriend wao, na magirlfriend nao na maboyfriend wao. Kijana anatoka nyumbani, msichana kwa mfano, anasema mimi naenda tarawih. Haendi tarawih. Amepata advantage ya kukutana na boyfriend wake. Na hiyo ni every day katika mwezi wa Ramadhan. Kwa sababu akitoka nyumbani amwambie mamake na mzazi kwamba mimi naenda tarawih. Pengine mzazi yeye hakwenda tarawih. Bas, amepata fursa ya kwenda kukutana na
mpenzi wake. Iko wapi takwa ndugu zangu? Mwezi huu ambao sisi kwetu ni mwezi mtukufu, ikifika lile kumi la mwisho, kumi la Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu anawawacha watu huru na moto. Jina lako linaandikwa kwenye daftari la Mwenyezi Mungu kwamba huyu fulani hatoingia motoni. Wewe hujafa, Mwenyezi Mungu ashakuandikia hutoingia motoni. Hayo ni mambo yanayofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani katika kumi la mwisho. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia kuna watu 70,000 ambao Mwenyezi Mungu atawaacha huru na moto dunia nzima. Mbona unacheza? Huwezi kupata mazuri ambayo yako ndani ya hii Ramadhan mpaka ufunge Ramadhan na kufanya ibada kama vile Uislamu unavyosema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka wewe unayefunga ufunge kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Kwa masikitiko makubwa. Sisi wakati tunapozunguka katika kufanya kazi zetu na kutafuta pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yetu, kuna mambo mengi ambayo hupitika katika maisha yetu. Ukiangalia kwa mfano, sisi zile kazi ambazo tunafanya ndizo zinazotupatisha pesa. Unaweza kuwa wewe umeajiriwa kazi na mwisho wa mwezi unalipwa mshahara, na huo mshahara ndio unaendesha mambo yako. Unaweza kuwa wewe umeajiriwa ama ni mtu unafanya biashara, una duka lako, una hivi ndio unapata pesa zako. Lakini katika sisi ndugu zangu, kuna mtu ambaye riziki yake ni ya haramu. Riziki ile ambayo unakula ni ya haramu, kwa sababu pesa zinapatikana kwa njia ya haramu. Wakati kwa kazi ni ya haramu, pesa ni za haramu pia. Na pesa zikiwa ni za haramu, chakula ambacho wewe utanunua na ule, kwa mfano kama hivi mwezi wa Ramadhani sisi tunafunga, iwe futari yako ni ya haramu, daku ambalo utakula ni haramu, pesa unazotumia katika shughuli zako ni za haramu, ujue ndugu yangu, saumu yako itaanguka pale kwenye ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo mimi nimekusomea. Mtume aliposema rubba swaimin, huenda mwenye kufunga saumu, laisa min siyamihi, asipate chochote katika saumu yake, illa aljuu wal atash, isipokuwa njaa na kiu peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtaja mtu ambaye chakula chake ni cha haram, kinywaji chake ni cha haram, nguo anazovaa zinatokana na pesa za haram. Akauliza kwamba mtu mwenye hali na tabia kama hii, vipi dua yake akiomba itatakabaliwa? Dua yake itatakabaliwa vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadith akasema wa dhakara rajula, na akamtaja mtu ambaye ash'atha aghbar, ni mtu anayezunguka huku na huku akifanya mambo ya dini, na ukimuona utamuona amechoka, mwili wake nguo chafu na mavumbi kwa sababu ya kuzunguka kwenda huku na huku, lakini matuamuhu haram, chakula chake chatokana na pesa za haram, wa mashrabuhu haram, na vinywaji vyake vinatokana na haram, wa malbasuhu haram, na nguo zake zinatokana na haram. Mtume akasema fa anna yustajabu lahu, mtu kama huyu akiomba dua Mwenyezi Mungu atamjibu vipi? Ndugu yangu, wakati unafunga usile chakula cha haram, usitafute pesa kwa njia ya haram. Saumu yako itaingia kwenye hii hadithi ya Mtume hapa kwamba yeye utafunga mwezi mzima,
lakini utaishia kutopata thawabu hata moja. Kwa hivyo tunapofunga ndugu zangu, lazima tufunge kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavotaka. Zaidi ya hayo, kuna wale ambao ni waraibu, kama ni uraibu wa miraa, wa kuvuta sigara, wa kuvuta shisha, una uraibu mwingine wowote ule, ambao katika nafsi ya mwenye kufanya uraibu huu, ndani ya nafsi yake ajua kabisa kwamba huu uraibu si halali huu, lakini kwa sababu moja au ingine kuna kitu kimemfunga pale. Ni kama mtu aliyewekwa kwenye boksi fulani hivi na akafungiwa na kufuli hapo ndani, hayuko huru. Upate kwamba ndugu yangu, wewe ufunge mwezi mzima, kila siku kuanzia asubuhi umefunga mpaka ikifika jioni, ukishakufuturu ukimaliza, hata huna mpango wa kwenda katika swalatu tarawih. Akili yako yakwambia sasa ni wakati wa kwenda kutafuna miraa, ni wakati wa kwenda kuvuta shisha, ni wakati wa kwenda kuvuta sigara, ni wakati wa kwenda kukaa kwenye mabarza watu waanze kusengenya na kufanya hivi na kuzungumza mambo machafu machafu na mabaya. Na tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu hii Ramadhan Mwenyezi Mungu ameileta kwa sababu ya kutu practice tabia zetu, nyendo zetu, pia kuturudisha kwenye ibada. Sababu Muislamu wakati anafunga, ule uchungu wa njaa na kiu na kuacha mambo mengine yote aliambiwa acha, anawacha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa imani yake na moyo wake zitajengeka katika mwezi mzima, kila siku yuko kwenye ibada, tena ngumu, ya kuacha chakula na vinywaji. Akiendelea mpaka Ramadhani kiisha, huyu mtu moyo wake utajengeka, utakuwa na imani thabiti, atakuwa na nguvu katika imani yake, na atakuwa yuko ndani ya ibada. Kwa hivyo Ramadhan imeletwa kuturudisha kwenye ibada. Ndugu yangu, wewe urudi kwenye ibada mchana, ikifika usiku unarudi kwenye maasi. Unarudi kwenye ibada mchana kwa sababu umefunga, baada ya kufungua unarudi kwenye maasi. Wala hakuna ibidi yoyote ya kufanya ibada. Hapo tutakuwa hatujafunga Ramadhan. Tutakuwa tunafunga Ramadhani yetu na mipango yetu. Lakini sio ile ibada ya Ramadhan kufunga kama Mwenyezi Mungu anavyotaka, kama alivyofunga Mtume sallallahu alayhi wasallam.